Na wakazi wa kijiji cha Sarira eneo la Korakora kaunti ya Garissa wanaitaka serikali kuwalipa fidia kabla mradi wa lapset kuendelea. Wakazi wanasema mradi huo utawapokonya wakazi na maeneo ya malisho kwa mifugo. Faisal Abdurrahman anaarifu. Wakazi hao walitishia kusimamisha mradi huu huku wakitoa masharti kabla ya kazi kuendelea. Hali hiyo imemtatiza mwanakandarasi aliyepewa kazi hiyo. Tunataka wananchi wakaji wa hapa alipie haki yao na barabara waondoke. Hatupishani, hatufanyi vita. Wananchi wako na right, wako na haki ya kulipa haki yao, alipiwe. Kulingana na viongozi wa sehemu hiyo, kipande kikubwa cha ardhi ambacho hutumika kwa malisho ya mifugo wao pamoja na makazi yataathirika na utekelezaji wa mradi huu. Bili sisi tumefanya survey kitambo. 2020 ya tulikuwa hapa, hata tuko na ownership, tumejibanga hapa yikuwe town, ambayo future, ambayo sisi tunasaidika. Ili wasaidike wale watu wafugaji wa hapa na watu wa Sarira. Kamati ya usalama pamoja na maafisa wa serikali ya county walifanya mkutano wa dharura ili mradi huu ambao ni miongoni mwa mipango kuu ya maendeleo ya serikali uendelee. Tumeongea na wananchi tukiwatuliza ili hii mradi ya lapset iweze kuendelea bila vikwazo yoyote. Tungependa wananchi watulie na wasikize sisi kama viongozi. Kama ni watu ya hapa ambayo ni genuine, tujue hivyo na tuwapatie vile ya kukompensate hawa. Bila corruption, bila watu ya Garissa, bila watu wanaishi mahali ingine, tusugulikia tu watu ya hapa. Baada ya mkutano huo, kamati ya watu 20 ilibuniwa ili kutoa orodha kamili ya familia ambazo zitaathirika na ujenzi wa barabara hiyo. Ile kitu tumeamua ni kwamba tumebuni kamati, na hiyo kamati inaitwa sub-county grievances and compensation committee, ambayo itaketi. Tumeuliza hao watupatie wazee pamoja na wawakilishi wao ambao wamefanya, na kisha tukishapata hawa, tukishapata hiyo majina, tutapeana jukumu la hawa kwenda kuketi ili waweze kutoa orodha ya majina ya wale watu wote ambao wamekuwa affected katika hiyo corridor mahali barabara inapitia. Faisal Abdurrahman, runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Garissa.